Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna kutengeneza mango pickle nyumbani na viungo ambavyo unaweza ukawa navyo labda jikoni kwako na vinaweza vikapatikana kwa urahisi sokoni tu. Na kama mnavyojua tuko katika msimu wa maembe, kwa hiyo maembe yanapatikana kwa urahisi zaidi na kwa bei nafuu. Nitatumia embe moja na kipande ama na nusu. Na embe lenyewe kama mnavyoona ni kubwa na ni bichi. Nitakata vipande pande hivyo vidogodogo vya square kama hivi mnavyoona hapo. Unaweza ukapunguza size ya vipande visiwe vikubwa kama mimi nilivyovifanya vya kwangu. Baada ya hapo nitavichukua vipande nitaweka kwenye bakuli kubwa ambapo nitachanganyia spices zote kwa pamoja. Na spices ambazo nitakazotumia kama nilivyowaambia ni spices ambazo zinapatikana sokoni na unaweza kuwa unavyo vingine jikoni kwako. Tutatumia chumvi, vijiko vitatu vya chakula vya chumvi. Chumvi itasaidia yani unajua juisi itoke vizuri katika haya maembe mabichi. Pilipili ya unga nyekundu vijiko viwili vya chakula, unaweza kuongezea, inategemea unapenda uwashwe kiasi gani. Alafu uwatu ama Fenugreek powder kijiko cha chai, binzari ya manjano kijiko cha chai ama manjano kijiko cha chai, pilipili manga kijiko cha chai. Alafu nitachukua na mafuta nusu kikombe cha mafuta ya kula tu. Haya mafuta sijayapika. Unaweza ukachemsha mafuta yako kama unataka hivyo, hamna shida, lakini haya kwangu kwa kweli sijayapika, nimeachukua tu kama yalivyo nikaeka. Baada hapo utachanganya vizuri, alafu utafunikia hii bakuli kwa muda wa masaa 24. Unavyoendelea kufunikia ni inaendelea kuleta yani yale maembe kama yatoe juisi fulani hivi ambayo ikichanganyika na spices ama viungo ulivyoviweka inaleta ladha nzuri katika hii mango pickle yako. Kwa hiyo jitahidi masaa 24 12 hapo utaona. Baada ya masaa 24, lakini kwa kweli mimi siku kama masaa 24 nika kama masaa 12, lakini ukizidisha itakuwa nzuri zaidi. Mnaona kabisa kwa hapo kama mchuzi ulikuwa umeshaanza kupanda, yani kuongezeka. Kitakachofuata nitachanganya. Kuna namna tofauti, njia nyingi tofauti za kutengeneza mango pickle, lakini hii ni njia moja ambayo nimependa kwa sababu ni rahisi. Kama unataka uone njia nyingine, comment hapo chini, nitajitahidi kuwatengenezeeni njia nyingine ambayo ina involve kuipika, lakini ya leo haijapikwa. Utachanganya vizuri kama mnavyoona hapo. Na hii mango pickle unavyoendelea kuiweka kwenye container, nikishika kwenye container kaka kwenye friji, ndio bado juices zitaendelea kuongezeka za embe na embe litaendelea kulainika. Sawa? Baada ya hapo nitachukua container, kama una container lolote lile ambalo lina mfuniko vizuri, utaweka ile mango pickle yako. Alafu utaifunga vizuri, utaweka kwenye friji. Kwa kweli mimi siwezi kujua itakaa kwa muda gani bila kuharibika kwenye friji, kwa sababu mimi nalia mango pickle na almost kila kitu, kwa hiyo haikai sana, na kila mtu ambaye niko naye anakula mango pickle, kwa hiyo haikai sana. Lakini kama mnavyoona hapo, baada ya hapo nitajitahidi leo kuwa extra. Nitabandika jina langu. Anyways, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kama ninavyowaambia kila siku inani support channel yangu. Na pia kama subscribe, bonyeza kengele pembeni ya subscribe button, nitakupa ujumbe mfupi kila ninapo-upload videos. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.